Tanzania anaweza mfinyanzi. Africa, Australia, Europe, anaweza mfinyanzi. Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo la kukushinda, Yesu. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo la kukushinda, yeah. Sema unaweza, unaweza, unaweza. Ongeza sauti, unaweza.
Yeremia sura ya 18 Mungu anamwambia Yeremia maneno haya. Maneno haya anamwambia Yeremia. Na leo anakuambia mimi na wewe. Tusikie. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi. Utamuona nani? Utamuona mfinyanzi. Anavyofinyanga chombo kilicho haribika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi. Utamuona nani? Utamuona mfinyanzi. Anavyofinyanga chombo kilicho haribika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo Bwana. Wewe ni mfinyanzi, vilivyo haribika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Wangapi wako tayari kufinyanga Bwana? Unaendelea mbele, unahisi una kifungo cha zao, unatamani kwenda mbele kihudumu na rudi nyuma. Usiku wa leo nataka nikwambie, yuko mfinyanzi anaanza upya na wewe. Achia tu moyo wako, yuko mfinyanzi. Ndivyo ulivyo Bwana, unavifinyanga tena,
sauti, ongeza sauti. Ndivyo ulivyo Bwana. Ndio finyanga Yesu. Pita pita kila eneo Bwana. Una vifinyanga. Nyoshe Bwana Yesu mikono, nyoshe Yesu mikono. Ndivyo ulivyo Bwana. Wewe ni mfinyanzi. Ndivyo hali. Unavifinyanga tena. Unavifinyanga tena. Unavifinyanga tena. Unavifinyanga tena. Tuko tayari Bwana kuanza upya na wewe. Tuko tayari. Ndivyo ulivyo Bwana. Wewe ni mfinyanzi. Vilivyo haribi. Unavifinyanga tena. Unavifinyanga tena. Unavifinyanga tena. Unavifinyanga tena. Sisi upenda. Sisi ni udongo. Wewe ni mfinyanzi. Ilivyo haribi. Unavifinyanga tena. Riko sariama. Tarama sayo. Finyanga Bwana, finyanga, finyanga. Kanisa jiachie. Yupo kufinyanga. Si upendavyo wewe.